Yes, wanasema hali ya hewa imechafuka, na nani kaichafua hali ya hewa ni Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram. Katika Insta story yake ameweza kushare video ama video clip akiwa anasikiliza nyimbo ya Lavalava. Na katika video clip hizi ambazo ameweza kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram, kama tunavyoona, alishare clip nyingi sana, lakini hii ni moja ya clip ambayo ameshare na kuandika Atayam Lavalava, unaimba sana we mjinga. So hiyo ni post ambayo ameshare Diamond Platnumz katika page yake ya Instagram, katika Insta story yake. Lakini akaendelea akaandika, one of my favorite times song one of my all time favorite song from I am Lavalava. Halafu imagine, ana hii nyimbo toka mwaka 2017 na hajawahi itoa, na sijui ataitoa lini. So hiyo ni moja ya nyimbo ambayo ameshaiandika Lavalava toka mwaka 2017, kama ambavyo anasema Diamond Platnumz mwenyewe kupitia hii Insta story yake. So ni wanatuonyesha namna gani ambavyo wanakuwa na nyimbo nyingi sana store, ambazo akiamua kuzitoa basi itakuwa ni mfululizo wa hit kuanzia mwanzo mpaka mwisho. So industry ya WCB ina basement kubwa sana na imejijenga vizuri sana kuhakikisha kwamba sanaa yao haishuki. So hii ni nyimbo ambayo ameiposti Diamond Platnumz. Nafikiri ni vizuri pia ukaanza kwa kuisikiliza klipu hii hapa. So hiyo ni nyimbo ambayo Diamond Platnumz ameweza kushare kupitia page yake ya Instagram, na ni kitu kizuri ambacho kimesikika katika video clip hiyo. So tunajua kama Diamond ni mtu mzuri sana na anajua vitu vingi, kwa sababu ni mtunzi mzuri wa mashairi, lakini pia anafahamu vitu vizuri vinakuwaje. So hizo ndo story ambazo nimekuandalia kwa muda huu, nafikiri umeenjoy sana. Lakini kikubwa ambacho natakiwa kufanya ni kusubscribe katika ukurasa huu na kuturn on post notification, ili video zote ambazo nakuwekea unakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy your time.